karibu familia ya mungu kwa mfululizo wetu wa mafunzo ya uongozi kutoka huduma ya maombezi ya vita vya kiroho mafunzo kwa walinzi kwa ajili ya kristo mimi ni jp Greer, kurugenzi wa kimataifa na mwanzilishi wa sentinels for christ na leo tutakuwa tukikuletea dhana mbili ambazo ni kazi na upatanishi na haya ni sehemu ya mafunzo yetu ambayo tulianza tulipoanza kuzungumza mwaka huu kuhusu kanisa lisilo la kawaida na tunatumai kuwa umetazama awamu tatu kuhusu kanisa lisilo la kawaida kwa sababu kuwa na kanisa lisilo la kawaida na kuhudumu jinsi tunavyozungumza katika video hizo inakupasa pia kuelewa kanuni za kiroho ambazo tutazungumzia katika video hizi mbili hapa tunapozungumzia suala la mgao sawa tunazungumza juu ya kusikia kutoka kwa mungu juu ya kile tunachopaswa kufanya sawa sasa tunajua wito wa msingi ni kufanya wanafunzi lakini mara nyingi mungu hutupatia kupitia maandiko na kuwapa watu wake mambo maalum ambayo tunataka kufanya tukifanya mpango wetu kwanza na si wa mungu hatutasikia kutoka kwa mungu kusikia kutoka kwa mungu ni nidhamu ya kiroho inayotekelezwa kwa wakati hakuna nyia ya mkato ukiwa na masuala ya mwili kama uraibu huwezi kusikia wazi kutoka kwa mungu ni muhimu kujitolea kwa mpango wa mungu na kuacha mipango yetu ni hii inahitaji muda na uvumilivu na lazima tuwe waaminifu kufanikiwa barao ninakubariki ninaposema hivyo lakini ninatambua kwamba kuna wakristo wengi ambao hawatakomaa katika imani yao hii ndiyo sababu hawapati kazi kamwe na hii ndiyo sababu jumuiya alizo nazo mungu kwa wakati na mahali maalum hazibadilishwi kamwe kwa sababu kuna wakristo wengi wanaozunguka ambao wanataka kufanya mambo kwa njia yao wenyewe na wakristo wanaofanya mambo kwa njia yao wenyewe wana kitu kimoja sawa wanapigana na wakristo wengine sasa hebu tuzungumze juu ya usawazishaji upatanisho hutofautiana na mgao katika upatanisho huo ni nafasi ambapo tunasikia kila mara kutoka kwa uwepo wa mungu akizungumza na tunafanya hivyo kupitia huduma ya uhusiano naye na maombi na kuhakikisha kwamba nafsi yetu ya kiroho iko katika jumuiya na mungu saoje nikupe mfano ikiwa tunaendesha gari na tukatoka nje ya njia yetu tunakuwa katika hatari ya kuingia kwenye trafiki inayokuja na kugongana au tunaweza kuendesha gari nje ya barabara na kuharibu gari na kuwagonga watu wengine tunapozungumza juu ya swala la upatanishi tunazungumza juu ya wakristo wanaofanya kazi katika njia zao kwa usahihi pamoja wakionyesha na kutumia karama ambazo roho mtakatifu amewapa kanisa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambalo ni jumuia isiyo ya kawaida ambayo mungu ufalme unasonga mbele pangilio sawa dio fanya kazi sawa, sasa alignment ni muhimu kwa sababu kama sisi sikukaa iliyokaa sawa kama sisi sikukaa katika uwepo wake akizungumza mwili bila shaka kuchukua nafasi na tunapoanza kuendesha huduma kutoka kwa mwili hatupatani na watu ambao mungu anataka tufanye nao kazi mwili unaanza kuwa kipa umbele na tunaanza kuwa na mambo kama migawanyiko na mabishano na kuanguka na migawanyiko ya kanisa kutokea kwa hiyo tunataka kuhakikisha tunaelewa swala la mgao kusikia kutoka kwa mungu na alignment kukaa katika uwepo wake ili tuweze kujenga ufalme tunapozungumza juu ya dhana hizi mbili tunazungumza juu ya ujenzi wa ufalme haswa sawa tunapoangalia mifano ya agano jipya ya kujenga ufalme wa mungu hakuna mfano wa ufalme kujengwa na msto pekee sawa ninakutana na wakristo wengi pekee ambao wanafikiri kwamba wanasikia kutoka kwa mungu wanaenda kufanya mambo yao wenyewe bila ukomavu wa kiroho na wote wana kitu kimoja kwa pamoja wanafanya fujo sawa kitu ambacho utaona kinatokea kila wakati wakristo waliokoma hujifunza jinsi ya kufanya kazi pamoja na tutakupa mifano ya kimaandiko kutoka kwa agano jipya juu ya jinsi inavyoonekana na watu wanapotembea pamoja basi wanzisha hali ya kiroho inayoitwa makubaliano ujenzi wa ufalme unafanyika ikiwa utaona some paulo hakuwahi kumudumia solo na kuujenga ufalme siku zote alikuwa na mwenzi alikuwa na barnaba alikuwa na sila alikuwa na timotheo kisha huduma yake ilipoendelea alikusanya watu wengi zaidi alikusanya tikiko rofimo alikusanya gayo alikusanya aristarko majina hayauanza kutokea katika huduma yake mara kwa mara paulo alikuwa mjenzi wa ufalme na alijua kwamba ilifanywa na watu wengine sawa yesu anapotuma wanafunzi katika sura ya kumi ya matayo angalia kabla ya hapo mwishoni mwa matayo sura ya tisa anawaambia wanafunzi wake hili omba ili bwana atume wavunaji shambani kufanya kazi kisha anawapa mfano jinsi hiyo itakavyokuwa anawatuma wawili wawili sawa sheoki binafsi katika sura ya kumi na ya luka wakati wale sabini na mbili wanatumwa sawa yesu anawatuma huko paris kazi ufalme inafaniwa katika jamii kufanya kazi kwa usawa pamoja kusikia kile ambacho mtu binafsi anatakiwa kufanya au kikundi cha watu binafsi wanapaswa kufanya pamoja kwa ajili ya kwanza kabisa jumuiya wanapopata haki hiyo na kuthibitishwa kuwa waaminifu basi eneo hilo na kisha wanapopata haki hiyo labda zaidi kwa kitu kikubwa zaidi katika video mbili zijazo tutazungumza kuhusu jinsi ya kufanya hivyo sivyo sawa jinsi ya kusikia jambo sahihi kutoka kwa mungu na unachopaswa kufanya na ni nani unayepaswa kufanya naye hebu tuzungumze juu ya mfano wa kwanza wa tunachozungumzia ambayo ni suala la mgao kusikia kutoka mungu kwa hiyo tuzungumzie suala hili la ugawaji kwa sababu kama viongozi na wale ambao wana nia ya kutekeleza ufalme wa mungu katika eneo lako katika nyanja zako katika jumuiya yako hata pengine ndani ya taifa lako ni muhimu sana kuelewa kwamba mungu ina kazi kwa ajili yetu na kwamba swala la mgao ni kanuni ya ukweli wa kiroho ambayo huanza katika kurasa za mwanzo kabisa za biblia sawa mpango wa mungu si wa kubahatisha siwa hapa na pale ni maalum na mbingu imepangwa na ya kimkakati petro anasema katika matendo sura ya pili mstari wa ishirini na tatu kwamba yesu kristo alitolewa kwa mpango uliopangwa na mungu kabla sawa kwa hivyo tunataka kuhakikisha kuwa sisi ni sehemu ya mpango na sio kufanya kazi na kwenda na kufanya mambo yetu wenyewe kwa sababu tunapopitia sehemu hizi mbili za mgao na upatanisho utaelewa zaidi jinsi kanisa linamaanishwa kufanya kazi ya ufalme na kujenga ufalme na kila mmoja ambayo inahusisha watu wengine sawa kutoka kwenye kurasa za mwanzo kabisa za biblia swala la mgao hutokea adamu alipewa jukumu la kutunza bustani na kuitunza dunia sawa yusufu mzee wa ukoo alipewa jukumu la kuwatengenezea wazee kumi na wawili ambao wangekuja kuwa taifa la israeli atakapotumwa huko kinyume na mapenzi yake mwenyewe sasa huenda hakufikiria hilo hadi kurasa za mwisho kabisa za mwanzo baada ya kupitia jaribu lake lakini alifikia hitimisho ambapo alijua kwamba alikuwa amepewa mgao wa kwenda utekwani misri ili kuandaa anjia kwa ajili ya watu wa mungu kuletwa misri sawa alikuwa na mgao wa kuanzisha taifa la israeli ndani ya ujenzi wa sheria na kuanzisha utambulisho wa taifa kwa israeli ambao ulipaswa kuwakilisha mungu wa mungu mmoja kwa ulimwengu unaojulikana wa siku zao alikuwa na mgao wa kuiteka nchi ya kanaani hatuwezi kukosa kuona katika sura ya pili ya ayubu kwamba mbingu imepangwa vizuri tunaambiwa kwamba malaika hujitokeza mbele za mungu kwa madhumuni ya kuwajibika na kutoa taarifa na tunapotazama kitabu cha ufunuo huwezi kukosa kuona kiasi cha mgao wa kimkakati na upangaji na madhumuni ambayo hufanyika wakati mpango wa mungu unakuja kukamilika kwake katika sura za mwisho za kitabu cha mwisho katika biblia kwa hivyo ni muhimu tuelewe kwamba mungu huwapa watu wake kazi mahususi sawa sasa katika agano jipya njia ya kufanya kazi ya ujenzi wa ufalme ni kupitia kanisa sawa mungu ameanzisha kanisa biblia inatuambia tufanye kazi ya ujenzi wa ufalme katika agano jipya baada ya kifo kuzikwa na kufufuka kwa yesu kristo kanisa linafanya hivyo kwa nguvu za roho mtakatifu na kupitia usimamizi wa ofisi ambazo kanisa limepewa hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya kazi ya ujenzi wa ufalme katika enzi hii mpya kupitia kanisa ambalo mungu ameanzisha kwa kusudi hili maalum na ninarejelea huduma tano za waefeso 1:10 na moja inaporejelea ofisi za kitume za kinabii za uinjilisti za uchungaji na za kufundisha lakini juu ya hayo ninarejelea pia ukweli kwamba kanisa lina vifaa watu binafsi katika kanisa wamewekewa vifaa tunaambiwa katika wakorintho wa kumi wa na mmoja wakiwa na karama maalum za kiroho kwa madhumuni ya kuujenga mwili wa kristo na kampuni kukamilisha kazi ya ujenzi wa ufalme ye hamjui kwamba katika kitabu cha wakorintho wa kwanza sura ya 12 inataja pia kwamba hata kabla ya karama za kiroho kuna huduma na huduma ambazo roho mtakatifu anahusika nazo roho mtakatifu hutupa mwongozo juu ya kile tunachopaswa kufanya na kisha kufanya kazi pamoja kwa ufanisi unaona huwezi kuwa na kanisa na huwezi kuwa na ujenzi wa ufalme au kasi ya ufalme kusonga mbele bila kuweza kufanya kazi pamoja kwa umoja hebu tuzungumze kwa sekunde chache zaidi juu ya dhana ya ujenzi wa ufalme na jinsi inavyoonekana kwa undani zaidi kwa hivyo hebu tuchukue dakika chache na tuzungumze kwa undani zaidi kuhusu suala hili la matengenezo ya ufalme dhidi ya upanuzi wa ufalme na jinsi inavyohusiana na suala hili zima la kusikia kutoka kwa roho mtakatifu mgao unaowezekana ambao ni mgao unaoelekezwa kwa ufalme na tunapozungumza juu ya hili tunachozungumza haswa ni swala la ukomavu wa kikristo sawa wakristo wengi watapata uzoefu wa aina ya maisha ambayo ninaenda kuelezea sasa wanaposikia ujumbe wa injili wanasisimka wanaokolewa wanaanza kujifunza wanaanza kwenda kanisani na wanaanza kupokea mafundisho ya biblia mafundisho ya yesu kutoka kwa mchungaji wao kusoma biblia kutoka kwa kundi la kanisa na wanakuwa na mazoea ya kupokea mafundisho kutoka kwa watu wengine pekee karibu wachungaji wao na kujaribu kutumia mafundisho hayo maishani mwao ili waishi maisha yanayofanana na ya kikristo sawa sasa ni vizuri kupokea mafundisho kutoka kwa wale ambao wana uzoefu juu yetu lakini aina hiyo ya maisha siyo aina ya maisha ya kutafuta kile ambacho mungu anataka ufanye kupitia neno wewe mwenyewe ndicho ulichoitiwa kufanya ukiwa na aina hiyo ya maisha ambayo yamejengwa kwa kupokea mafundisho ya wengine na sio wewe kutafuta kile ambacho mungu anataka ufanye kupitia roho mtakatifu unaishi maisha ambayo tunayaita maisha ya ufalme kawaida huonyeshwa namtu ambaye kwa kawaida hambii mtu yeyote kidogo kuhusu imani yake anaweza hata kupitia maisha yake yote ya kikristo bila kumwongoza yeyote kwa kristo na ina athari ndogo kwa familia zao jumuiya na eneo linalowazunguka yesu alipozungumza kuhusu maisha yetu alizungumza kuhusu maisha ambayo yalibadilishwa kwa nguvu ya roho mtakatifu ambayo ingeathiri utamaduni jumuiya hata mataifa yanayotuzunguka sawa wacha nitumie mifano miwili inayojulikana sana kutoka kwa agano jipya mifano halisi kutoka kwa yesu ili kuonyesha jinsi yesu alivyotoa hoja hii zaidi ya mara moja katika sura ya ishirini na tano ya mathayo tunafahamu fundisho la mfano wa talanta mwenye shamba anaondoka na kuacha pesa akirudi anauliza mlifanya nini na pesa yangu anataka kuwawajibisha kuna matarajio ya uzalishaji mtuanagateno mwingine anapokea kumi anatoa kumi zaidi mwenye shamba anachunguza matumizi ya pesa na matokeo watu wanatarajiwa kuongeza walichopewa inaonyesha umuhimu wa uajibikaji na uzalishaji lakini basikumtu mmoja aliyepokea moja, moja na yakaenda na kuizika na kufanya chochote nayo nini matokeo ya jibula miliki kwa hilo anamwita mtumwa mwovu na kusema kwamba tupo nye mahali ambapo kuna kilio na kusaga meno sawa kuna mfano kama huo katika luka sura ya kumi na tisa lakini watazamaji ni tofauti katika toleo la matayo anazungumza na wanafunzi katika toleo la luka labda ni umati wa watu wakati wa ushindi wa watoto wachanga kwenda yerusalemu ni mfano wa minas na ni mfalme anayeacha pesa akaenda nchi nyingine anarudi anawajibisha watu kwa pesa na alichoacha na kitu kimoja hutokea mtu mmoja aliyepewa tano hutoa kumi mtu mmoja ambaye alizalisha kumi alizalisha kwamba mara mbili yake na kisha bado kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa na mina moja ambaye aliificha na hakufanya chochote nayo na matokeo sawa hutokea yesu anazungumza kuhusu nini anaposimulia mifano hii kwa makundi haya mawili tofauti anasema kuna uwajibikaji unaofanyika katika maisha ya mwanadamu wakati injili inapoingia katika maisha yao ambayo yanapaswa kuzaa matunda maisha ya kikristo yenye matunda huzaa katika upanuzi wa ufalme sawa sote tunafahamu fumbo la mpanzi acha nionyeshe hili kwa mara nyingine ili niweze kuwasiliana na uzito wa kanuni hii ya ukweli wa kiroho injili zote tatu zinashughulikia mfano huu mathayo marko na Luka. tunajua hadithi panzi anatoka nje anatupa mbegu ardini kuna aina neza mbegu mbegu moya ndege huchukua mbegu ya pili haina mizizi yenye kina cha kutosha wath mbegu nyingine hukuwa na magugu yanayozungu kuisonga ni mbegu ya netu inayotia mizizi ardini na kutoa matunda yesu anasema nini katika mfano wa mpanzi ni kanuni ile ile ya ukweli wa kiroho ya kile kinachotokea wakati neno la mungu injili linapotoka na kupokelewa na kisha mtu binafsi kulijibu kwa njia sahihi hutoa matunda kwa hivyo tunapozungumza juu ya upanuzi wa ufalme tunazungumza juu ya matunda ya ufalme yanayozalishwa na nyia pekee ya kuzaa matunda ya ufalme ni kukomaa katika imani yetu hadi kufikia hatua ambapo tunaweza kusikia kutoka kwa roho mtakatifu ambayo ni misheni muhimu sasa kuna sababu kuu mbili kwa nini wakristo hawakui na hawakui na kama viongozi nataka kushiriki nanyi hili la kwanza ni kwamba makanisa na makusanyiko mara nyingi huendeshwa na mtu mmoja mchungaji ambaye analichukulia shirika kama shirika la kilimwengu au kampuni na kila wanachosema huenda na kila mtu aliye chini yao anahitaji kufanya yale maono ya mtu huyo huo sio mfano wa agano jipya agano jipya huanzisha kanisa ambapo kuna ofisi mbalimbali ndani yake tunazoziita huduma tano na ofisi hizo zinatumika kukuza kanisa na kisha karama za kiroho zinagawaniwa kwa kanisa ili kila mtu afanye jinsi alivyo kwa hiyo kanisa linakuwa fundi au utaratibu wa mabadiliko ya kitamaduni si mchungaji sababu ya pili sawa kwamba wakristo hawapendi kukomaa ni kwamba hawachukui kitabu hiki wanategemea watu wengine kuwaambia jinsi ya kuishi imani yao ya kikristo hawajifunzi kamwe kuhusu asili ya uhusiano wa roho mtakatifu na kwamba roho mtakatifu anataka kusema nao kuhusu kile ambacho roho mtakatifu anataka wafanye na maisha ambayo mungu aliwapa kwa hivyo sasa unaanza kuelewa suala la upanuzi wa ufalme lakini hebu tuzungumze kuhusu jinsi uhusiano huu na roho mtakatifu na watoto wa mungu unavyoenda kuna asili ya, mahusiano ya kina katika uzoefu wetu na roho mtakatifu kwa hivyo sasa nadhani unaanza kuelewa kwa nini tunazungumza sana kwenye huduma ya sentinels for Christ kuhusu roho mtakatifu na umuhimu unaouona maisha ya kikristo bila roho mtakatifu ni maisha ya imani ya habari tu mkristo mwenye habari anaweza kuwa mtu aliokoka sawa lakini mkristo mwenye habari hatawahi kuwa mkristo wa mabadiliko hadi awe mkristo ambaye amezoea na kuzoea kufanya kazi na kuja chini ya utawala wa roho mtakatifu katika maisha yao maisha mumi ni mpia daima tapitia mchakato hata awe nani wakuwa mfuasi hakuna mtu anayekuwa mfuasi au mfuasi mkuu mara moja mtume paulo kabla ya safari ya kwanza ya umishonari hakusikika na kuendesha huduma kujifunza kuhusu mungu kwa angala au kipindi cha miaka kumi hadi tufikie matendo sura ya kumi na tatu sawa pengine ilikuwa karibu hata karibu miaka kumi na tano kwa wakati huo hutokea kwaho ikiwa paulo kuipitia tunapaswa kuipitia pia sawa kusikia kutoka kwa roho mtakatifu kuna hitaji imani iliyokomaa ambapo tunajifunza kushirikiana na mungu kushirikiana na roho mtakatifu sasa roho mtakatifu anapokuja katika maisha ya mwamini roho mtakatifu atakabiliana na mambo yale katika hisia ya zetu ambazo zimevunjika na kutoka zamani ambazo zinaweza kuzunguka majuto kuzunguka huzuni kuzunguka uchungu kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa kufanika kwetu roho mtakatifu atashughulikia hilo roho mtakatifu atashughulika na akili zetu katika akili zetu Sawa? na roho mtakatifu atavunja nyia hizo za kufikiri na mifumo hiyo ya mawazo tuliyonayo kuhusu mungu kuhusu wengine na juu ya ufalme wake ambao haupatani naye na kuchukua nafasi yao kwa ukweli roho mtakatifu atakabiliana hata na mambo katika maisha yetu ambapo mwili wetu wa kimwili umeshikamana sana na masuala katika ulimwengu wa kimwili hivi kwamba hutuzuia kusonga na kukua kukomaa katika imani yetu tunajua mhakato huu sawa katika agano jipya kama mafundisho ya agano jipya ya utakaso mchakato unaoendelea wa roho takatifu kutusafisha na kutufanya kama yesu zaidi na katika warumi sura ya sita mstari wa kumi na tisa hadi ishirini na mbili wakati paulo anazungumza kuhusu suala hili la mpya kuwa kutoka kwa utu wa kale hadi utu mpya anazungumzia suala la uzima wa roho na Paulo anazingatia nini kwenye mistari ya mwisho katika sura hiyo kwamba sasa mtu mpya hayuko tena chini ya utawala wa mwili na kutawaliwa nao tena hii ndiyo sababu wakristo wanaopuuza umuhimu wa kile tunachotaja kama ubatizo wa roho mtakatifu au kukaa ndani waroho mtakatifu wanaingia katika hatari ya kukosa mchakato wa utakaso unaopaswa kufanyika wanapokuwa washirika na kuwa chini ya mamlaka ya roho mtakatifu anayetawala maisha yao na ningejadili na kuwasilisha kwenu kwamba pengine sababu kwa nini wakristo tisini na tano wana athari ndogo sana katika familia zao athari ndogo sana katika jumuiya zao na athari ndogo sana katika maeneo na nyanja zao na jumuiya ambazo mungu amewapa ni kwa sababu wanadanganywa tu na adui kuhusu hitaji la kumtegemea roho mtakatifu kila siku jambo ambalo kwa hakika ndilo yesu alikuwa anazungumzia alipokuwa anazungumzia kuuchukua msalaba wako kila siku na kuuchukua sawa tuna tabia wakristo wote sawa kuepuka mchakato wa kaso ni kwa sababu ni ngumu sisi sote tunajua kwamba mungu anaposhughulika na hisia anaposhughulika na mambo ya kimwili anaposhughulika na wenye akili si mara moja tu kupata njia mpya ya kufikiri au njia mpya ya hisya au njia mpya ya kufanya mambo kimwili mungu anapaswa kubadili njia yetu ya kufikiri na hisia zetu na namna yetu ya kuzingatia mambo na mtazamo wetu ili tuweze kuishi maisha hayo mapya lakini roho takatifu inayokaa ndani yake hutupatia uwezo wa kufanya hivyo sawa lakini tunachofanya ni sisi kuepuka mchakato huo na sisi default au tunarudi kwenye njia rahisi ya kuchukua tu mafundisho hayo ya msingi ya kikristo na kuyatumia kama njia za ulinzi katika maisha yetu ili tuonekane kama tunaishi maisha ambayo ni ya kikristo hiyo ni imani inayotegemea habari shihei ina nguvu kidogo na pengine wengi wetu tumetembea kwa angalau kipindi fulani cha wakati imani yetu na kuona jinsi hiyo ni kavu na jinsi isiyoridhisha na jinsi hiyo inavyoonekana kuwa siyo aina ya maisha ambayo imewasilishwa ambayo tunapaswa kuwa nayo katika kitabu hiki acha nitumie mifano michache ya agano jipya ambapo paulo anazungumza kuhusu hili kutokea katika maisha ya mwamini katika warumi sura ya pili hasa mstari wa ishirini na tisa na umepewa jukumu la kusoma sura nzima ya pili ya warumi lakini ninapotaka sana kuzingatia ni kuanzia mstari wa kumi na saba hadi mwisho mstari wa ishirini na tisa lakini kabla sijasoma mstari wa ishirini na tisa nataka kueleza kwa upesi sana kile warumi kumi na saba hadi 29 sura ya pili inazungumzia paulo anatanguliza theolojia yako watu wasimjua huko rumi sawa na anadokeza kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo yanaonekana kuwa ya kidini ambayo yanaonekana kana kwamba yameunganishwa na mungu lakini matunda ya maisha yao hayaonyeshi kwamba wamebadilishwa na mungu hiki ndicho kinachotokea anapoanza kuongea katika mstari wa 17 anaposema lakini ikiwa wewe ni myahudi paulo anaanza kuzungumza na wakristo wa kiyahudi kisha anaendelea kusema ikiwa wewe ni myahudi na unaijua sheria kujua kuhusu historia unafikiri kwamba wewe ni mwalimu mkuu kwa sababu ya mambo yote mazuri ambayo unajua na mambo yote makuu ambayo umejifunza na unawaambia watu nini cha kufanya na nini wasifanye lakini kisha unafanya mambo ambayo unawaambia watu wasifanye anasema wewe ni mnafiki na anaendelea kusema kwamba aina hiyo ya maisha ni maisha yasiyo na mungu anaweka hili katika muktadha wa kutahiriwa dhidi ya kutotahiriwa katika roho zetu kwa madhumuni yetu myadala wetu tunazungumza juu ya imani ya habari kuhusu imani ya mabadiliko kwa sababu watu ambao paulo anazungumza nao katika warumi sura ya pili ni wakristo wa kiyahudi ambao wana habari nyingi za kidini tatizo ni kwamba maisha yao yamebadilika mio yao yaceguswa na roho mtakatifu tunahwahi hilo kwa sababu ya jinsi paulo anamalizia sura ya pili mstari wa kumi na tisa kwa mstari unaofuata anaposema yafuatayo katika mstari wa ishirini na tisa lakini yeye ni myahudi aliye katika ulimwengu tohara ni ile ya moyo katika roho siandiko paulo anatofautisha roho na hilo limeandikwa kwa herufi kubwa neno roho kumaanisha roho mtakatifu katika mstari huo kinyume na herufi paulo anatofautisha imani ya kikristo ambayo msingi wake ni habari dhidi ya imani ya kikristo ambayo inaendeshwa na roho hii ni tofauti muhimu sana ujumbe muhimu inapokuja kwa mtu ambaye ni mkomavu dhidi ya mtu ambaye hajakomaa katika imani namtu anayesikia kutoka mungu kile wanachopaswa kufanya kinyume na mtu ambaye anabaki kuchanga nikiwa na kile wanachopaswa kufanya hebu tuangalie kutoka sehemu nyingine wakati huu tuko katika kitabu cha wagalatia sura ya tatu sasa kabla sijasoma sehemu hii nataka kukupa maelezo kidogo kuhusu barua kwa wagalatia kwa sababu ni barua muhimu sana katika agano jipya kuhusu suala hili la imani ya habari dhidi ya mabadiliko sawa paulo anaandika wagalatia kwa watu ambao wamewahudumia katika eneo ambalo lingekuwa uturuki ya kisasa wakati huo lingekuwa eneo la kusini mwa uturuki na lingeitwa galatia amesikia kwamba wakristo aliowahudumia wanarudi kwenye mfumo wa kufuata dini ya kiyahudi ambao atashughulikia katika barua hii ndiyo maana anazungumzia katika sura ya kwanza na ya pili maisha dhidi ya sheria dhidi ya maisha ya uhuru katika kristo sawa surane za kwanza za barua hii ni paulo akishughulikia suala la mageuzi dhidi ya imani ya habari na tunajua ni barua muhimu kwa sababu paulo anaanza bila salamu za kawaida siyo rafiki sana kwa kweli lakini katika mstari wa sita anasema nashangaa kwamba mnatoka na mmeacha injili niliyowapa na mnafuata injili nyingine ambayo si injili kabisa na anapofika sura ya tatu anafika kwenye jambo kuu katika hoja yake ya tatizo ni nini maisha kwa roho dhidi ya maisha kwa sheria anapoandika haya katika wagalatia sura ya tatu mstari wa kwanza hadi wa tatu enyi wagalatia mjinga ni nani aliyewaloga ambaye yesu kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa nilipowafundisha ningependa kujua jambo hili kutoka kwako ye mlimpokea roho mtakatifu kwa matendo ya sheria kwa kusikia kwa imani na wewe ni wajinga sana kisha kuanza kwa roho je sasa linakamilishwa kwa matendo ya mwili unaona tulizungumza juu ya swala hili kwamba wakristo watakosa watarudi nyuma kwa kutegemea tu sheria na kanuni za imani ya kikristo ili wawe na maisha ambayo yanaonekana kama ya kikristo vya kutosha ili waweze kuendana na utamaduni wa kikristo unaowazunguka labda kanisa lao kusanyiko lao kinyume na kufanya kazi ngumu ya imani ya mabadiliko lakini tofauti ni mkristo aliyekomaa mtu ni mkristo ambaye hajakomaa mara nyingi mtu ni mkristo wa kimwili anayeendeshwa na mambo ya ulimwengu mwingine ni mkristo wa kiroho anayeendeshwa na vipaumbele vya ufalme wa mungu mtu husikia kutoka kwa roho mtakatifu kwa sababu anajifunza kufanya kazi naye mtu anapambana na imani yake ya kikristo kuelewa kweli hata jinsi ya kuelewa kusikia kutoka kwa roho mtakatifu yesu anapozungumza katika sura ya kumi na sita ya matayo kuhusu gharama ya wanafunzi anatafakari juu ya tofauti iliyopo kati ya mageuzi dhidi ya imani ya habari anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe auchukue msalaba wa anifuati kila siku yesu anamaanisha nini je anamaanisha kwamba wakristo wote watachukua msalaba kimwili na kusulubiwa hata hivyo kwa sababu jinsi watu wanavyowawa leo si hivyo lakini ilikuwa nyuma wakati huo hivyo hangeweza kuwa akimaanisha sisi leo aliposema kwamba wote wangesulubishwa lakini ukweli usio na msingi ni wazi ni kwamba maisha ya kikristo yatakuwa magumu hapana kile ambacho yesu alikuwa anarejelea ni kila siku ni lazima tusalimishe vipaumbele vyetu vyote haki zetu zote kanuni na mapendeleo na kufuata mwelekeo ambao hatuna udhibiti wa mwisho au kuusema alikuwa akitoa mfano wa maisha ya roho kwa sababu mtu anayemfuata yesu ambaye anamfuata juu ya mlima na msalaba ni mtu ambaye hana haki tena kwa sababu amehukumiwa wanaenda mahali ambapo hawataki kwenda kwa sababu nyakati hizo kusulubiwa kulimaanisha kifo nani mtu ambaye amegeuza maisha yake kwa mamlaka nyingine mamlaka hiyo katika maisha yetu ya kikristo ni roho mtakatifu na ndiyo maana tunazungumza sana kuhusu hitaji la wewe kwa aina ya kiongozi anayemtafuta roho mtakatifu sio lazima uipate sawa kila wakati kutaweza kuipara sawa kila wakati lakini tunamtafuta roho mtakatifu katika uhusiano kama viongozi wanaokomaa kwa kusudi la kuwapa wale ambao mungu ametupa kuwachunga kuwatunza labda kuongoza katika huduma yetu ili wamuone roho mtakatifu katika maisha yetu na wajue kile kinachopaswa kudhihirika katika maisha yao jambo mbaya zaidi mchungaji au kiongozi anaweza kufanya ni kupeana maarifa ambayo hayatolewa kwa njia ya kimuujiza unajua wanachofanya ni kuzalisha kundi zima la watu kama wao wenyewe wanajua mengi kuhusu imani ya kikristo na hawana uwezo mdogo sasa hebu tuangalie kile ninachofikiri ni mfano mkuu katika agano jipya wa imani iliyokomaa lakini kabla hatujafanya hivyo nilitaka kufungua sehemu ya agano jipya ambayo inatilia mkazo suala hili la mgao tunapozungumza juu ya kazi tena tunazungumza juu ya kusikia kitu ambacho kinaongoza kwa upanuzi wa ufalme wa mungu na hili ni jambo ambalo limefanyiwa na linapaswa kupokelewa na uongozi katika eneo la usemi wa kanisa au kusanyiko ingawa wakati mwingine mungu anaenda kufanya jambo kwa njia yake mwenyewe na hiyo ni sawa hasa katika kesi ya uamsho lakini kwa wakristo waliokoma ambao wanafanya kazi na kufanya kazi na roho mtakatifu roho mtakatifu atawapa kazi na ajenda daima itakuwa ni upanuzi wa ufalme wa mungu ambao bila shaka ni kuwatambulisha watu kwa kristo na kuona neema ya kuokoa ya mungu kubadilisha mioyo ya watu jumuiya mataifa na kusonga mbele haijalishi ni matunda gani tunayotafuta katika ufalme wa mungu matunda ya mwisho ambayo tunajaribu kuzaa kwa matendo yoyote tunayoshiriki ni wokovu na kuwekwa wakfu kwa watu kufanya uamuzi wa haraka wa kuwa na yesu kama mwokozi wao sawa na tunapozungumzia suala hili la mgao na tumeenda kwa urefu mrefu kuelezea tofauti kati ya upanuzi wa ufalme ambao unahusisha ukomavu na ukomavu wa uongozi wa kundi la waamini wanaomtafuta roho mtakatifu na tulizungumza juu ya tofauti katika matengenezo matengenezo ni muhimu sawa kwa sababu inabidi kuwe na mahali ambapo wakristo wapya hupitia jinsi ya kutumia kivitendo upendo wa kristo katika jumuiya na matengenezo yanaweza kufanyiwa kwa njia hiyo kupitia aina tofauti za huduma ambazo tunafikia katika jumuiya zetu kwa programu za kazi zinazofundisha watu biashara mpya kuwatoa watu kutoka kwa huduma za biashara ya ngono hadi kwenye vituo vya watoto yatima mambo haya yanahitaji watu wenye upendo katika kristo ambao watajitokeza tu sawa nafanya kazi ngumu ya kufungua majengo labda kuosha shuka au labda kupika chakula au kufanya mambo ya vitendo sana sawa kwa hivyo tunapozungumza kuhusu tofauti kati ya upanuzi wa ufalme dhidi ya matengenezo ya ufalme sikutaka upate wazo mbaya la matengenezo ya ufalme ingawa kuna sehemu ya matengenezo ya ufalme ambayo inaweza kujishinda sana na nadhani tumezungumza waziwazi juu ya hilo tulipozungumza juu ya mwelekeo wa wakristo badala ya kumwacha roho mtakatifu wazungumze na kutawala maisha yao wanaanguka katika tabia ya kujifanya mkristo bila maisha kubadilika kisha wanashiriki katika kazi ya matengenezo ya ufalme jambo ambalo halipo katika agano jipya tumeitwa kuuliza kutafuta na kutafuta na ni hoja yetu na imani yetu hapa kwa wainzi wa kristo kwamba kanisa lilifanya zaidi ya hayo kwamba usawa sahihi wa matengenezo na upanuzi wa ufalme ungeongezeka sana ufalme wa mungu ungesonga mbele na tunaweza hata kuathiri jinsi yesu anavyorudi haraka kwa kufanya hivyo lakini hilo ni jambo la mbali na juu ya kile tunachozungumza leo lakini mfano wa agano jipya nadhani mojawapo bora zaidi kuhusu swala la mgao kusikia kutoka kwa mtakatifu tunapata katika matendo sura ya kumi na tatu katika sura hii kufikia wakati matendo sura ya kumi na tatu inakuja kanisa limepanuka kama vile yesu alivyosema lingefanya katika sura ya kwanza ya matendo huko yerusalemu samaria na yudea na sasa imeanza kugusa ulimwengu wa watu wa mataifa na kuna kanisa la fusion Gentile Jewish huko antiokia siria ya kisasa kwamba antiokia bado ni mii katika siku na zama hizi lakini kinyume na kuwa sura sita za kwanza za kitabu cha matendo ambazo pengine zilifanyika ndani ya miaka michache baada ya yesu kurudi kwa baba pengine mahali fulani kati ya na na 35 sasa sura ya kumi na tatu inafunguka pengine karibu na tangazo arobaini na nane kwa hiyo baadi ya miaka kumi na tatu imepita tangu paulo aongozwe tukichukua tarehe ya mapema ya kuongoka kwa paulo kama bk thelathini na sita barnaba mkristo labda miaka michache mapema kidogo katika hapo tunapotambulishwa alipokuwa katika kanisa hili la kwanza katika mistari ya kumalizia ya matendo sura ya ne lakini suala ni kwamba hawa ni wakristo wenye uzoefu ambao wamekuwepo sawa na wao si wanafunzi wapya tu wanaosikia jambo fulani au kufikiri kwamba wanasikia jambo fulani kisha wanatoka na kukimbilia humo hilo kwa kawaida huishia kuwa jambo ambalo lina mwelekeo wa machafuko na halitokani na bwana ambapo tunaweza kuishia kujiumiza na kuumiza kundi la watu wengine iwapo tutaamua kufanya hivyo kwa hiyo ni muhimu tukumbuke jambo linapoandikwa katika biblia limeandikwa humo kwa sababu fulani na roho mtakatifu na hakuna shaka kwamba sura ya kumi na tatu ya matendo inakusudiwa kutuambia mambo mengi mojawapo likiwa ni ukuu wa roho mtakatifu katika kugawa kazi za upanuzi wa ufalme sawa na hilo ndilo tunawepa sawa kwa hiyo hawa ni wanafunzi waliokomaa sasa angalia wanachofanya tunapofungua aya hizi waoni andiko lako linaweza kusema wanahudumu lakini tafsiri halisi itakuwa ni kuabudu ikimaanisha kuwa wanafunga na kuomba sawa kwa hivyo angalia matendo sura ya kumi na tatu mstari wa kwanza hadi wa tatu, mfupi sana soma sasa kulikuwa na antiokia lile kanisa la muunganiko katika kanisa lilikuwa ni manabii na waalimu kuna wawili sawa wahuduma tano barnaba na simeoni ambaye pia aliitwa nijeri na lukio wa kurene na manaeni ambaye alikuwa amelelewa na herod mkuu wa mkoa na sauli kwa hiyo sauli ni mtume kufikia wakati huu sawa so, kwa hivyo kuna ofisi tatu kia tano za wizara ambazo zimetambuliwa hapa na walipokuwa wakimtumikia bwana na kufunga sawa roho mtakatifu akasema tengeni nami barnaba na sauli kwa kazi ile ambayo niliyowaitia ndipo walipokwisha kufunga na kuomba na kuweka mikono yao juu yao wakawaacha waende zao kwa hiyo wakiwa wametumwa na roho mtakatifu walishuka hadi selukia na kutoka huko walipanda meli hadi kipro stari wenne kwa hivyo nataka wangalie kwa makini kile ambacho watu hawa wanakifanya watu hawa wanaabudu wanafunga na kumtumikia bwana kwa bibi muktada wa kifungu hiki unamaanisha kwamba hii siyo tu ibada ya kanisa la jumapili au sabato bali ni kile wanachofanya kila siku hivi ndivyo wanafunzi komavu ambao wataathiri upanuzi wa ufalme wa mungu wanavyofanya kila wakati wanaingia katika mpangilio na katika uwepo wa bwana nishi huo kutafuta uwepo huo ndio lengo kuu na kipaumbele cha maisha yao unakumbuka sisi tulizungumza juu ya sehemu yetu ya mwisho tunaweza kuwa na mpango wa mungu kama mpango wa msingi ambao tunatafuta kuukuza katika maisha yetu au tunaweza kuwa na mpango wetu na wakristo wengi hushikamana na mpango wao wanao hawa sio wanamtafuta bwana kwa nini wangekuwa wanamtafuta bwana hasa kwa sababu walijua tayari maneno ya nabii ya yesu yalikuwa yametimia kwa sababu yerusalemu imehubiriwa injili ilienea hadi samaria na kote katika yudea vijana hawa wako antiokia na dhahiri kwamba wanatafuta mapenzi ya bwana na upanuzi unaofuata wa ufalme ni nini wanachopaswa kufanya sawa nataka pia utambue nidhamu ya kiroho ya kuabudu na kufunga inayofanyika sawa sawa ni nani anayejifunza kufunga ili kutafuta ulimwengu ninamtafuta bwana duniani kote tuna video mbili zilizo na suti za kuogelea na video hizi mbili zinazungumza haswa juu ya umuhimu wa kufunga na kwa nini tunafanya hivyo moja ya mambo ambayo yesu aliwaambia wanafunzi wake alipokuwa akitoa mahubiri ya mlimani na mahubiri ya mlimani yamewekwa pale ilipo katika mathayo ili katika sehemu hiyo ya mathayo uweze kuelewa yesu anasema nini na katika sura ya sita anasema kuna mambo matatu hasa ambayo wanafunzi wanapaswa kufanya wanapaswa kuomba sawa hili si pendekezo yesu ana wanafunzi wake wafanye hivi na kwa kuwa anazungumza juu ya wanafunzi wa ngazi ya kuingia kufanya hivyo inatuambia nini kuhusu ubora wa watu wanaodai kuwa wakristo wanaoenda kanisani kwetu ambao kwa sehemu kubwa hawatoi zaka sawa nani nani kwa sehemu kubwa asiyefunga na asiyeomba nataka ujue ili niwe na waaminifu na kushiriki ujumbe huu na wewe natoa zaidi ya zaka kumi sawa ninafunga na kuomba hii si kwa mtazamo wa kisheria bali kwa sababu bwana ameniongoza kuelewa umuhimu wa mambo haya kufungua mbingu ili niweze kusikia kutoka kwa roho mtakatifu kwa sababu ni wanafunzi waliokomaa pekee wanaoweza kuponya na kusikia kutoka kwa roho mtakatifu kwa hiyo wanafunzi waliokomaa wanafunga na kuomba na ni wakati huo wanapofanya hivyo pamoja ndipo tunaambiwa kwamba roho akawaambia wawekeni paulo na barnaba kwa kazi niliyo kwa ajili yao kwa hiyo hapo tuna mfano wa kustajabisha wa kumtafuta bwana kuhusu hatua zinazofuata na bwana akijitokeza na roho mtakatifu akifanya yale roho mtakatifu anafanya kama mwakilishi wa baba na yesu kwa kweli anatoa amri na maelekezo kwa kanisa lake sawa kama tulivyosema hapo awali ufalme wa mungu siwa hapa na pale sawa ufalme wa mungu siwa hapa na pale umeandaliwa vizuri kuna mambo mengi na uelewa wa kimsingi wa kijeshi kwa kadiri ya mamlaka ya shirika na jinsi ya kufanya ufanisi wa mapigano ambayo ni sawa katika ulimwengu wa kiroho ufalme wa mungu umepangwa kwa uangalifu na ninataka uone kinachotokea baada ya roho mtakatifu kuwaita paulo na barnaba wanajitolea kufunga na kuomba tena kwa bidii sasa swali ni kwa nini wangefanya hivyo ikiwa roho mtakatifu alikuwa tayari amewaambia hapa ni jibu lako sawa roho mtakatifu anatoa kazi na kusema kuwaweka pamoja paulo na barnaba vema hiyo ndiyo hatua ya mwanzo ya kazi ni roho mtakatifu kuwaweka pamoja watu wanaopaswa kufanya kazi pamoja katika kazi hii na anawatambulisha paulo na barnaba lakini ni wazi katika hatua hii kwa sababu ya kile kinachotokea mara baada ya hapo na kisha nini kinatokea baada ya hapo kwa nini wanafunga na kuomba zaidi wanataka kupata maelekezo ya paulo na barnaba walipaswa kufanya baada ya kufunga na kuomba na kuwafungua walipookea mikono tunaelewa kutokana na maandiko kwamba wanajua kinachopaswa kutokea wamepata maelekezo zaidi kwa roho na mstari wenee unasema hivyo kutumwa na roho mtakatifu kwa hiyo sasa wakati huo wapili wa kufunga na kuomba tunaweza sasa kutambua kutoka kwa maandiko imewaongoza kujua sasa kuwatuma paulo na barnaba na wapi wanapaswa kwenda mwanzoni basi wakiwatuma na roho mtakatifu wakashuka hadi seukia na kutoka huko wakasafiri kwa meli hadi kipro tunawa kinachotokea Cyprus. paulo na barnaba wana huduma ya ajabu kutoka sehemu moja ya kisiwa kote huko na kutukumbusha tu kwamba roho mtakatifu ndiye anayesimamia jambo hili linapofanyika tunakumbuka kile kinachotokea kipro walipofika mbele ya gavana wa kipro wa kipro sergius paulius kwamba kuna mshauri mwenye busara myahudi katika baraza la la mawaziri la watu wenye hekima ambaye anajaribu kuzuia injili na mwandishi wa injili anatuambia wakati huo kwamba paulo alishughulika na hilo lakini paulo anasema nini sisitizo si paulo kumwibii wa wongo elimis msisitizo ni kwamba paulo amejazwa na roho mtakatifu tunapoangalia hilo katika mstari wa tisa wa sura hii kwa hiyo msisitizo ni kwamba hii ni kazi ya utume iliyotumwa na roho mtakatifu sawa imeteuliwa na roho mtakatifu na pia kudumishwa na roho mtakatifu watu hawo wanapotoka na tunaona hili likitokea wakati wanaingia antiokia ya pisidia na injili inasemwa na kisha wanaenda ikoniamu na miujiza inaanza kutokea tumeambiwa katika agano jipya tulizungumza juu ya hili katika kitabu cha waibrania kwamba roho mtakatifu anashuhudia uaminifu wa, wa injili na ujumbe na watu wanaopitisha ni ishara gani na maajabu tunayotaka kuwa nayo kama wanaume na wanawake wa mungu roho mtakatifu anayetawala safari yetu sawa lakini ona jinsi roho mtakatifu alivyohusika sana katika kazi hii ya misheni sawa jambo la kwanza alilofanya ni kusema kuwaweka kando paulo na barnaba sawa hawa ni watu wawili muhimu katika kanisa la antiokia sawa kanisa lilihitaji kusikia roho mtakatifu alikuwa akisema nataka watu hao wawili wafanye kazi pamoja sawa lakini hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya mgao huo sehemu ya pili ya kazi ilikuwa ni ile iliyopaswa kutokea baada ya mara ya pili ya kufunga na kuomba tunahwahe hilo kwa sababu ni baada ya hapo ndipo tunaona kwamba wanatumwa mara ya kwanza paulo na barnaba wanachaguliwa na roho mtakatifu roho mtakatifu anasema weka kando ni nini hasa roho mtakatifu alitaka afanye roho mtakatifu alikuwa akiweka wazi kwamba wawili hawa wanapaswa kufanya kazi pamoja kwa hivyo wacha ni kupe mfano wa jinsi tunavyofanya hivi kwa walinzi wa kristo na tutamaliza hili sasa napata nafasi ya kukupa wazo la jinsi mchakato huu wa kupokea mgao unavyofanyika kwa kina na sisi kama walinzi wa kristo hatua ya kwanza ni kwamba kuna ufahamu wa kiroho unaoendeshwa ndani ya mtu wangu wa roho huu ni ufahamu wa kiroho ambao hutokea ndani ya nafsi yangu sawa ambapo roho mtakatifu akikaa ndani yangu huanza kufikia kugusa na kuna ufahamu kwamba kuna kazi inayokuja na inatofautiana kila wakati wakati mwingine kunaweza kuwa na maelezo mahususi ya awali ambayo yametolewa wakati mwingine sivyo niufahamu tu sio wazi kabisa mara ya kwanza na mara nyingi jambo moja ambalo huanza nalo ni mtu ambaye ni mkristo mwingine mkomavu wanaanza kuja akilini sana kwa hivyo hiyo ndiyo hatua ya kwanza ufahamu wa kiroho kwamba mgao unakuja sawa makini na hizo tafadhali sawa sasa tunachofanya tunapokuwa na ufahamu huo nini kufanya yale mitume walifanya katika matendo sura ya kumi na tatu tunaanza kufunga na kuomba sawa na kumwomba mungu kwa uwazi zaidi juu ya kile anachosema na majibu yatakuja tofauti kila wakati hakuna urefu wa muda au kufupisha kiasi cha kufunga na kuomba kinapaswa kuwa lakini mara tunapoanza wakati huo wa kwanza wa kufunga na kuomba basi bwana huwa anatupa kazi kuhusu nani wa kufunga na kuomba naye sawa kwa hivyo bado tunaweza kuwa hatujapata uwazi juu ya kazi maalum lakini sasa tuko chini kwini kwa mungu kutujuja roho kuwasiliana na sisi ambao tunapaswa kuwahusisha katika mchakato wa kufunga sawa ninawafikia watu na kuuliza nimepata uwazi mkubwa wakati fulani nimemfikia mtu na ametoa kidogo lakini siwezi kufikiria wakati ambapo nilimfikia mtu yeyote na roho mtakatifu alikuwa akisema nifanye haraka na kuomba na kutafuta ushauri sikupokea kitu kutoka kwao hiyo ndiyo awamu ya pili ni wakati wa kufunga na kuomba pamoja na wengine kwa sababu ikiwa una huduma iliyokomaa tayari kwa migao utakuwa na wanafunzi waliokomaa tayari ndani ya huduma yako ambao unaweza kufunga na kuomba nao na hilo ndilo kusudi la video mbili za kwanza kuogeleana na, na kwa nini tunazungumza kuhusu huduma ya maombezi ya vita vya kiroho na mtazamo wetu kwenye maombi hatua inayofuata ni kwamba watu waliokusudiwa kuhudumu pamoja katika kazi hii wanaanza kutambuliwa kwa uwazi kwa hivyo watu wanaopaswa kuwa sehemu ya hili wanatambulika zaidi wanaweza kuwa wale tuliofunga na kuomba nao ao la lakini watu wengine wanakuja akilini na wale wanaofunga na kuomba nasi wanaweza kutupa mawazo juu ya hao ni nani kwa hiyo tunawatafuta watu hao na ndipo tutasema kwamba kundi la watu limetambuliwa kwamba awamu ya paulo na barnaba imewekwa kando nasema jamani tunadhani mngao unatoka kwa bwana je utatembea pamoja nasi na kupata uwazi kwa hilo mara tu hilo linapoanza kutokea uwazi wa kile kinachopaswa kufanyiwa kwa kawaida wakati huo unawekwa wazi na ninapozungumza juu ya uwazi ninazungumza juu ya asili ya kijiografia nchi ya eneo ndani ya nchi ya kile kinachopaswa kutokea hili limewekwa wazi kupitia wakati huu lakini hii inaweza kuchukua muda wa wiki wakati mwingine hata miezi kabla ya hilo kuwekwa wazi ni wakati huo basi unapokuwa na kundi la watu waliokusanyika ambao wanafunga na kuomba pamoja na kukomaa ndipo migao ya vitendo ya jinsi mgao halisi unaweza kutokea huanza kuwa na maana sawa na zile kazi zinazohitaji kukamilishwa unajua sehemu ya mgao wa kazi hizo itahusiana na kuwajua watu vya kutosha na karama zao za kiroho vya kutosha kuweza kuwapa migao ambayo wanakwenda kuwa kufanikiwa katika pia kuna suala zima kuhusu kufunza wakristo wapya na tunawaleta pamoja kama vile yesu alivyofanya aliwaleta wanafunzi pamoja na kujifunza mambo mapya mahali papya na nyakati mpya iliwawe na vifaa hiyo daima itakuwa sehemu ya kazi hata hivyo unahitaji kuchagua watu ambao pengine wako katika mchakato wa kufunzwa kupitia huduma yako ambao wanalingana na wewe na huduma yako ambayo kwa kweli ni video yetu ya mafunzo inayofuata ambayo utakuwa ukipata wakati mmoja na kisha utajua nani wa kuchukua na nani kupanua timu ya misheni kuhusu hilo lakini nataka kutoa hoja moja ya mwisho kuhusu kazi sawa tunapogawa kazi au kuweka pamoja njia za vitendo za jinsi jambo linaweza kufanyika kama rasilimali za kifedha usafiri jinsi inavyoonekana ni nani anayehusika katika maeneo fulani na mambo hayo yote ni sana hiyo inaweza kuchukua njia tofauti si lazima iwe ngumu sio lazima kurekebishwa sio lazima kiwe kitu ambacho huwezi kubadilisha sawa kwa sababu kuna ubunifu ambao mungu hutupa kufanya mambo haya kwa nini anaweka kipengele hicho hapo kama kitu ni fasta si uhusiano tuna mungu wa mahusiano hilo tumelizungumza sana kuwe na ufahamu wa kiroho wa hatua ya kwanza kisha kuna wakati tunatumia kufunga na kuomba ambayo itahusisha wengine na kisha watu maalum ambao wanapaswa kuwa sehemu ya mgao huo huanza kuwa wazi na kwa wakati huo pia ambapo kazi inachukua nafasi kwa hivyo kuna na hatimaye upangaji wa vitendo wa mgao huo kuhusu kuondoa hapa duniani na ulimwengu wa nyenzo kuna vipengele vine tofauti katika maelezo yako ambayo utabarikiwa kufikia sasa moya ya mambo utakayopewa kutegemeana na unakopeleka mafunzo haya na video hii iko wapi katika wiki ya mafunzo unayoipata ni kwamba sasa utapewa kazi na viongozi wako kwa kujihusisha na mambo ya wakati kufunga na kuomba ilikutekeleza hili kumwomba mungu roho mtakatifu sema nami ikiwa kuna jambo la kikanda ambalo una iliyotengwa maalum kwa ajili yangu kufanya au sasa naweza kufanya kwa sababu ninaelewa jinsi unavyozungumza kuhusu migao ambayo niko tayari kusikia utapata muda na muundo kutoka kwa viongozi na wakufunzi wako wanaokupa maonyesho haya ya video nina furaha kwa sababu najua kwamba baadhi yenu mtasikia sana moja kwa moja juu ya baadhi ya mambo baadhi yenu mtasikia mambo ambayo mmekuwa mkiashuku zamani mlipaswa kufanya na yatathibitishwa na roho mtakatifu kwa hiyo jitayarishe kwa huduma ya kusisimua ya kufanya kazi na mungu wetu wa ajabu ambaye ana uhusiano wa kibinafsi sana nasi tunapoanza kazi hii ya kupanua ufalme duniani hasa wakati huu ambapo dunia ina mitaji yesu zaidi kuliko awali kwa hivyo asante kwa kuwa nasi wakati wa mafunzo haya juu ya suala la kazi mafunzo yanayofuata katika mfululizo huu ni kuhusu upatanishi ambayo yatakusaidia kujua nani wa kushirikiana naye utapata hiyo siku zijazo lakini mpaka wakati akubariki na naakulinde na akufanye na uso wake uendelee kuwaangazia ninyi na makusanyiko yenu kwa jina la yesu yesu